kuu, huku Singida Black Stars akisaliwa na alama zake 19. Kuna matukio mawili Jeruni ambayo kidogo nataka tuyagusia na sisi, yamekuwa yakizungumzwa sana huko na yametembea sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tukio ambalo lilifanyika kipindi cha pili, kwa maana Khalid Aucho alifanya high pressing kwenda kuchukua mpira, lakini Yusuf Ali Kagoma akafanya tackles na kuondosha huo mpira. Kuna watu kuna adhana mbili zimekuwa zikitafsiriwa, ilikuwa ni mkwaju wa penalty ama ilikuwa ni fair challenge, kwa maana kila ambacho alikifanya kiungo wa Simba Yusuf Ali Kagoma, kwa namna ambavyo likitafsiri na kukishuhudia kabisa, na imani umerejea na kukiangalia zaidi na zaidi. Ya, nafikiri binafsi mimi ni fair challenge kwa sababu kabla ya kudondoka Khalid Aucho tayari yule mpira enda kucheza golikipa wa Simba Kasari. Kwa hiyo kama golikipa aliugusa mpira alafu Aucho akaenda kuanguka kwa baada ya mpira ushachezwa alafu Aucho anadondoka, ile ni fair challenge kwa sababu pale kulikuwa hakuna jinsi. Golikipa tayari katoka kwenye eneo lake, anaenda kucheza mpira, Aucho pia naye anakuja. Kwa hiyo ni kama walienda kugongana, ndio nasema ni fair challenge. Lakini ukiangalia hata kwenye hiyo fair challenge sioni kama kuna mguso wa moja kwa moja kwamba, kwa sababu ile movement inawamjumuisha pia na golikipa wa Simba. Namna ambavyo alienda kulala pale chini na kucheza ule mpira alivyosereleka, ni kama watu walikuwa wanaona kama kuna namna amemgusa Aucho kwa mikono yake, kwa maana amemgusa Aucho amemweka chini Aucho kwa mikono yake, lakini hakuna contact ambayo binafsi mimi niliiona tofauti na Khalid Aucho. Pengine alitaka kumwadaa muamuzi lakini hakufanikiwa, na binafsi sikuona kama kulikuwa na haja pia mwalimu kuweka tuta, kwa sababu ilikuwa ni fair challenge kama alivyozungumza. Hata sikuona mguso ambao pengine ulikuwa ni hatari kwa Khalid Aucho. Sikuona hata Yusuf Kagoma ilikuwa ni man to man pale, anajaribu kujaribu kumtoa kwenye reli, lakini ile ilikuwa ni physical battle, tunarudi pale. Lakini kwenye kudondoka ile ni fair challenge kwa sababu wote walikuwa wanawania mpira, sababu ule mpira alikuwa anawania Kagoma pamoja na Khalid Aucho, lakini aliyekuja kucheza ni goalkeeper. Ameucheza mpira kwenye maeneo yake ambayo yanamruhusu afanye kitu kilicho bora. Kazi ya goalkeeper ni kuzuia mpira usiingie kambani. Kwa hiyo kama goalkeeper ameucheza mpira alafu nyinyi mkaja kugongana, hiyo tunatafsiri ni fair challenge. Lakini kama wewe una faida ya mpira uko nao alafu ukaucheza wa kwanza, ukawa ni wewe kucheza mpira, alafu goalkeeper akawa wa pili kucheza mwili wako, pale tunatafsiri kwamba ni foul ambayo inakuja kutafsiriwa ni mkwaju wa penalty. Tunarudi pale kwenye sheria namba 12, foul and misconduct, kwamba unapocheza madhambi ndani ya 18 kipi kinajiri ni mkwaju wa penalty. Unapocheza madhambi nje ya 18 ni mpira wa kutenga kwa maana ya foul. Kwa hiyo pale sikuona kama Aucho alikuwa wa kwanza kucheza mpira baada ya kuingia ndani ya 18. Naweza kusema Aucho alikuwa nao mpira, lakini namna alivyoucheza kwenda kuwahi tena kuucheza kukimbilia, wa kwanza kuucheza alikuwa ni golikipa wa Simba. Ndio pale kaja kutokea mgusano wa hapa na pale. Kwa binafsi sikuona kama kuna haja ya mkwaju wa penalty, bali niliangalia kama ilikuwa fair challenge. Sawa kabisa, ile ni tukio la kwanza ambalo Jose alifanyiwa kwa maana Khalid Aucho, na Jerwini ametanabaisha namna hiyo ya kwamba kukuwa na mkwaju wa penalty. Tuangaze tukio lingine, ilikuwa ni tukio la Joseph Gede Genadu. Alikuwa Lamine Judge, walipiga shuti, mlinda mlango akalicheza kwa maana ya Jibril Kasal. Second ball ilivyorudi akataka kwenda kuiwini kwa maana ya mchezaji wa klabu ya Singida Black Stars Joseph Gede, na hapo watu wakawa wanatafsiri kwamba ni muamuzi hapo alipaswa kutoa mkwaju wa penalty ama ilikuwa ni tukio la kawaida. Kwa wewe Jerwini, ambavyo ulitazama na kulingamua baada ya kureview? Ya, nafikiri kwa Joseph Gede hilo nakasema ni tight angle. Yani ni tukio ambalo linakupa 50% kwa 50, kwa sababu ni matukio ambayo huwa yanatokea ndani ya sekunde, lakini kuyangamua unahitaji utulivu pia. Ndio. Ukiangalia kwa tafsiri ya haraka alipaswa kupewa mkwaju wa penalty, sababu mpira umepigwa, golikipa akaucheza, inarudi rebound,
anapaswa aunganishe yeye akaucheze, anawekwa chini. Kwa hiyo tafsiri ukiangalia kwa haraka haraka unasema ni mkwaju wa penalty, lakini angalia dhamira ya aliyekwenda kucheza mpira, dhamira pia ya hilo tukio la kuwekwa chini Joseph Gede, unaweza kusema mbona kama kuna ukakasi. Tunarudi pale, ni tukio ambalo limekuwa na ukakasi, lakini binafsi nilivyoangalia picha za marejeo kuna mguso ulifanyika. Kuna mguso ulifanyika kwa Joseph Gede na mwamuzi alipaswa aweke mkwaju wa penalty kwa sababu kuna mguso ulifanyika. Mguso wa Joseph Gede na tukio la Ardi Aucho ni kwamba Aucho hakuguswa. Joseph Gede aliguswa. Yaani ile Aucho alienda kudondoka mwenyewe chini na alipaswa kuadhibiwa kwa kadi ya njano, lakini mwamuzi hakufanya hivyo, lakini Joseph Gede aliguswa. Kwa hiyo kama aliguswa na ni ndani ya 18 na mwenye faida ya aliyekuwa na faida ya kucheza ule mpira wa kwanza alikuwa ni yeye Joseph Gede. Kwa hiyo alipaswa anufaike Joseph Gede na Singida kwa pamoja, ikiwa ni mkwaju wa penalty, lakini mwamuzi pengine kuweza kungamua tukio kwa sababu ni matukio yanatokea ndani ya sekunde kwa muda mfupi. Unapaswa utumie tunasema IQ, akili kubwa sana. Inabidi akili yako ifanye kazi kwa wepesi sana ili uweze kungamua tukio kama la Joseph Gede. Sahihi kabisa. Jeroen, ambacho amekizungumza pasi na shaka umefahamu vizuri baadhi ya matukio ambayo yalijitokeza katika mchezo wa jana kati ya Singida Black Stars dhidi ya Simba. Safari ya Simba ni sasa ni simple tu. Waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango size zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762484266. Instagram @viva_promotion.